Bana, tuzimulike taarifa kuna ulingo wa siasa, na Mange Kimambi anaunga mkono kauli ya Heche baada ya kuibua mapya sakata la Lissu, aonya hatua kali zipo njiani. Ni hatua gani? Karibu sana kwenye uwanda wa siasa, tuangazia habari mbalimbali. Aprili 23, 2026 jijini Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ameibua mjadala mzito wa kisiasa baada ya kuitaka serikali kupitia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kufuta kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, akidai kuwa ni ya uongo na haina ushahidi, huku akionya hatua mbadala endapo haitasitishwa. Alizungumza katika mahojiano na Ayo TV na Heche alisema chama chake kinaamini kuwa kesi hiyo ina mwelekeo wa kisiasa na inalenga kumzuia Lissu katika shughuli zake za kisiasa, na alisitiza kuwa hakuna ushahidi wa maana ambao unaunga mkono mashtaka hayo, na kuitaka mamlaka husika kuchukua hatua ya haraka ili kuondoa sintofahamu iliyopo miongoni mwa wananchi na wadau wa siasa. Lakini pia kwa mujibu wa Heche, tayari kuna juhudi ambazo zimeanza ndani na nje ya nchi za kuhamasisha uungwaji mkono wa kimataifa ili kushinikiza haki itendeke. Lakini pia alieleza kuwa iwapo hatua hiyo haitachukuliwa, chama hicho kiko tayari kuingia hatua nyingine ya mapambano, ikiwemo maandamano na kushirikisha jumuiya za kimataifa. Kauli yake hiyo imezua mjadala kiukweli mkubwa sana kuhusu mwelekeo wa siasa za upinzani na nafasi ya sheria katika kushughulikia migogoro ya kisiasa nchini Tanzania. Katika msimamo wake, Heche alibainisha kuwa Chadema haitashiriki mazungumzo yoyote ya kisiasa bila uwepo wa Lissu, akimtaja kama mhimili mkuu wa maamuzi ndani ya chama hicho. Kauli hii pia inaashiria msimamo mkali ambao unaweza kuongeza mvuto kati ya upande wa upinzani na serikali iwapo hakutakuwa na mwafaka wa haraka. Aidha, pia Heche aligusia hali ya afya ya Lissu, akieleza kuwa bado anahitaji ufuatiliaji wa kitibabu kufuatia tukio la kushambuliwa kwa risasi mnamo mwaka 2017, na alidai kuwa kuna madhara ya muda mrefu ambayo yanaendelea kumkabili, jambo ambalo kwa upande wao linaongeza uzito wa madai ya kumtaka aachiwe huru ili aweze kupata matibabu bila vikwazo. Hadi sasa serikali kupitia DPP haijatoa tamko rasmi kuhusu wito huo, hali inayoacha wananchi na wachambuzi wa siasa wakiendelea kutafakari hatua zinazofuata. Lakini baadhi ya wachambuzi wanaona kuwa namna suala hili linavyoshughulikiwa basi linaweza kuwa na athari kwa taswira ya demokrasia na utawala wa sheria nchini, hasa katika kipindi ambacho mjadala wa haki za kisiasa unaongezeka. Lakini pia katika sakata hili limeendelea kugusa hisia za watu na kuzua mjadala mpana kuhusu uwiano kati ya utekelezaji wa sheria na uhuru wa kisiasa. Wako ambao wanaunga mkono madai ya Chadema wakisitiza haki itendeke, huku wengine wakitaka taratibu za kisheria ziheshimiwe bila shinikizo la kisiasa. Kadiri hali inavyoendelea kubadilika, macho ya wengi yameelekezwa kwa mamlaka husika kuona kama kutakuwa na uamuzi utakaopunguza mvutano huu au kuendelea kuchochea. Je, hatua gani inapaswa kuchukuliwa ili kulinda haki na wakati huo kuheshimu sheria? Toa maoni yako kupitia Biomedia, tutaangazia wakati mwingine.